kwa nini naongelea unyenyekevu? Ukitaka ana ukitaka ujue utaendaje juu, yani kiwango cha juu. Ni moja wapo ya unyenyekevu. Okay, unyenyekevu ni moja wapo na kuchukua kwenda juu. Kwenye yani kwenye level ya juu ya upako. Isaya 57:15 anasema na kitu mimi mahali patakatifu lipa juu. Okay? Na roho iliyotubu na kunyenyekea. Angalia, Mungu anaketi na roho iliyotubu na kunyenyekea. Ni kama ndio pumzi ya uhai wako, unahitaji kile kitu kinachodogo. Ndio nyenyekevu. High demand unayokuwa nayo ndani ya moyo. Hitaji kuu unayokuwa nayo kwamba unahitaji. Ndio maana ulafu unaweza kukondoa unyenyekevu. Wazangu wanaomba wewe unahitaji kula. Hata kiu ya maji inaweza kuondoa unyenyekevu. Ndio maana mtu aliyesulubiwa ndio rahisi kuwa mnyenyekevu kwa sababu hitaji chochote, kila kitu amehesabu kama mali, anahitaji uzuri wa Yesu. Ndio maana unyenyekevu unajifunza au zaliwi nao, kwa unajifunza kupangua hiki. Hiki kiondoke ili cha Mungu kije. Umenielewa ninachosema? Amina. Hata uzoefu unaweza kufanya usinyenyekee. Si unajua utaomba tena kama jana tuliomba hivi. Haya maombi wanaikaga wimbo tunaomba hivi. Sasa mazoea yanaweza kazuia wewe kushuka kukihitaji kitu kwa huko vile ambavyo unataka ili akupandishe hatu. Hata mazoea. Hata yanaweza yakaondoa unyenyekevu. Ndio ukisoma Mithali 3:34 anasema wanyenyekevu upewa nini? Neema. Yule mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Aliongezekaje? Alikuwa mnyenyekevu. Angalia Yohana. Unaona kauli yake ya mwisho? Mimi nipungue, yeye azidi. Kauli yake ya mwanzo, siwezi kulegeza hata viatu vya miguu ya Yesu. Unajua kabisa huyu jamaa alikuwa mnyenyekevu. Nani alimtengeneza Yohana Mbatizaji namna? Ni Roho Mtakatifu aliyekuwa anamuongeza nguvu mpaka. Na nguvu sio lazima hiyo ya kufanya miujiza. Nguvu inaweza kaongezeka hata ya kuwavuta watu au ya kuwafundisha watu. Kwa mfano unaona uwezo wa mawazege kuwafundisha watu ambao hawajaokoka, waliokoka, wa theolojia, wa Moravians, wa Pentecosti, na upako mkubwa wa mafundisho. Kiasi kwamba kila mtu anaweza kumuelewa pointi hiyo. Aliye na ufahamu kidogo, asiyefahamu kabisa, anayefahamu sana, wote wanamuelewa. Sijui umenielewa ninachosema. Sema amina. Amina. Unajua hili somo la muhimu sana. Kukua katika nguvu za nini? Za Roho Mtakatifu. Sasa hatua ya mwanzo ni ya muhimu. Hatua hii ya mwanzo ndio wengi wanaikosea. Ya mwanzo inaanza na kunena kwa utajuaje ni ya mwanzo? Angalia Matendo 2. Ipo shuka roho wa Mungu kama upepo ulioenda kasi. Watu wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Kwa hiyo ndio hatua ya kiwiko. Hatua ya mwanzo. Hii hatua ni ya hatari hapa. Anaweza akaingilia nafasi. Roho wa Mungu ni mwoga dhambi, anakimbia. Alafu ameiacha lugha, upepo linaiendeleza. Kabutuya, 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 kabutuya. Mtu anasema nanena kwa lugha. Kwa nini baba nabii ni mwombe? Mbona nanena kwa lugha? Ukimwombea unashangaa alivuka pepo. Unajuisi. Roho wa Mungu atakaa na pepo mwamini. Hawezi kukaa na pepo. Ila huyo mtu kuna milango anaifungua ambayo akifungua roho wa Mungu anaondoka. Ivana Samson zimesha roho. Anaondoka shaka. Na roho wa Mungu wa ahadi anapokuja anakutaarifu. Ila anapoondoka wa roga tu pita. Ni kama uko naye. Ila utaona kuna nguvu ya kuomba. Mlafi mlafi. Kila mtu kimjulio unaona yuko. Dhambi dhambi tu ujue roho wa Mungu amekuwa. Una aibu aibu. Hawezi hata unani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba alisema somo ile. Kisha mimi hii somo eti unakuwa haya hauna ile audacity. Uwezo kwa jasiri. Kwa Mungu amemwambia amemwambia hawezi kuendelea kwenda kuzi. Kumbe anaogopa ile njia. Njia na mbona sauti.
wale wale. Umeona? Sasa Roho Mungu anapoondoka hivi bila utaona dalili ya vitu fulani. Ami ya kusoma nini inaondoka. Kuomba inaondoka. Hata wengi mnaotembelea ibadani, Roho Mungu amewaacha. Mtu hawezi akawa na roho, nisikilize. Hawezi akawa na roho kabisa. Ukamtembelea ibadani ndio aseme haya twende. Atavutwa kwa mambo ya Mungu. Yaani ni kama sumaku kila kitu cha Mungu. Yaani hata ukiwa na roho Mungu unaenda kule makoroboi. Unaona mtu anashuhudia, unaweza hata ukasimama. Kama anashuhudia vitu vya kweli vya kiroho. Sijui mnanielewa ninachosema. Amen. Utajikuta unavutwa na kila kitu cha Mungu. Amen. Ndio maana wengi mliokoka usiku mnasikiliza redio, labda ni redio ya Marisa Wena au unakuwa na nyimbo zinakuvuta. Uwezi ukawa sasa na vitu vya ajabu, labda season ya movie za kutisha, majamaa yanatembea. Ndio unaangalia. Amna una roho. Kama unao basi amekukimbia kuliko yeye. Ukianza kukaa vizuri na roho, kuna dalili utazi. Alama umechoka utajisikia kuomba, unasikia laa ya alamu umechoka, utajisikia laa ya kujifunza, utafikia mtumishi wa Mungu asimalize mafundisho. Yaani kwako unafurahia ufahamu wa kimungu, mafunuo ya kimungu yanakuwa furaha. Ukitoka labda kushuhudia hivi, alamu ulikuwa ujisikii, ukienda ukarudi unajisikia furaha. Wangapi wamejisikia furaha baada ya kumshuhudia mtu? Okay, manake una roho mpya. Lakini mwingine anajisikia amevunjika moyo. Ujue alienda kwa akili zake kutangaza neno la Bwana. Hakuwa na roho wa kuisukuma ile nini? Huduma. Kwa hiyo ndio hatua ambayo wengi wanajichanga. Ndio maana wachungaji wengine wapendi watu wanene kwa lugha, kwa sababu mtu ananena kwa lugha halafu yuko na dhambi fulani, anakula liudongo lipema. Yandombe ndende. Kumbe lipemba ndio, lile pepo la Pemba ndio linaza. Yandombe ndende. Mtu ananena kwa lugha halafu yuko bafuni anachezea sehemu za siri. Anazichezea mpaka anakojoa. Umenielewa nini sasa? Anajikojolea. Hapo anaingia ta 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 ta. Hiyo lugha sio. Ni kwamba ni shaba, ni uvumu, ni upate uvumao. Anasema nijapo nena kwa lugha za malaika kama sina upendo, si kitu. Ndio maana hii ni stage ya hatari, kwa sababu wengi ni stage inayowapata wachanga, na mchanga unajua anaweza kuguza chochote. Kama naona mtoto mdogo hivi. Mtoto mdogo. Kwa hatua inayokupata ukiwa mdogo, inahitaji uangalie sana wa kiongozi wa kiroho. Ndio maana kwa nini tunawaombea mara kwa mara kuangalia, je, mmeingiwa na roho zingine au la. Andika, ukiwa mtumishi wa Mungu unaweza kaingiwa na roho zingine. Luka 9. Okay? Angalia Luka 9. Unaweza kaingiwa na roho zingine kama haufuati malezi mazuri. Nifuatilie sana ninachofundisha, utaelewa. Ukiwa mchanga unaweza kaingiwa na roho zingine kama haufuati malezi mazuri. Luka 9 mstari wa 55. Soma. Akawageukia. Hamjui roho ya namna gani mliyo nayo. Hamjui roho ya namna gani mliyo nayo. Okay? Sasa aliwakanya, ni wanafunzi hao mitume. Lakini walikuwa wachanga. Kwa kuna roho iliwaingia. Wao wanajua ni Roho Mtakatifu. Ndio maana usichoke kuwekwa sawa. Kwa sababu kiongozi wako wa kiroho Mungu amemkuza. Anaona vitu na ana uwezo wa kutafsiri na kuvifumbua kuliko wewe.
sawa. Menelewa. Hibe hirive sasa. Nabia napo kulekebisha uombi sawa. Weu naono naomba sawa. Kumbe kweli ya uombi sawa. Mana usimbishie sasa. Ndiyo mana ukitau kwe kiroo. Ujue yubwa hiyo utangulia. Aliyo utangulia ili umfuati. Sasa unamfuateje. Kwa maonyo kwa kulekebisha. Unamfuati. Wanapenda kwamba roho Mungu hayupo siku hizo kule na sio kwamba hayupo. Ila kuna kipindi zilitokea confusion. Za watu sasa kama unanena kwa lugha kuna pepo ndani. Inaleta confusion. Kwa sababu mapepo yananena kwa lugha. Yana uwezo wa kusema lugha nyingine na huwa yana lani. Sasa kama hivi tunaona rafa cha pepo lina lani kwamba maombi haya yakauki yaishie vibaya. Au kabla ya maombi haya yajaisha wagombane mmoja amkanyage mwingine aone amefanya makosa. Kwa lina lani, je, mnafikiri mtu anaomba kumbe pepo inatengeneza ishu fulani mwanzo. Wanapoanza kujifunza mwingine awe anapinga. Kwa huyu anajua huyu anapinga ili somo huyu analikubali. Huyu analichukua analipa huyu analiona na mwingine. Mimi na uwezo. Na uwezo sikufundishi tu. Najua kabisa hali yako. Kwa sababu nabii anapofundisha ni tofauti na mwalimu. Anajua hali ulio nayo. Ndio maana nakuaga na kama mama anasema unatuchambua si wachambue. Ninapo kuweka sawa, nimeiona hali yako. Yesu alikuwa nabii anasema akatambua mioni mwao wanawaza nini. Kwa naweza nikatambua hapo naweza. Amen. Mwenyewe anaweza kusema. Amen. Siku ambayo alikuwa janga kiroho. Alafu akaanza kusikia sauti. Kwa kinyelevu hiyo ni rahisi kuingiwa na roho zingine na usitambue. Kwenye reba hizo ni rahisi kuingia na roho zingine usitambue. Mtu mmoja alikuwa ananiambia baba nalisikia tu kuomba na Frank. Na sio Frank huyu, ila ni Frank huyu au ni mwingine sijui. Kwa kana kuja sasa. Kumbe roho iliyomwingia ni ya nini? Ni ya mahaba. Mwisho wa siku nimeona kumbe ana mtu. Nimevunjika moyo sana, sina matumaini. Agaja uzari. Unaona nini kikuwa kinamsukuma kuomba na huyo mwanaume? Sio roho. Ani uombe na mwanaume mmoja. Na niliwaambia lengo nini? Lengo nini kila siku unasukuma? Yaani kanisani kila unajisikia raha yeye tu. Unaenda kushika mikono. Hayo maombi ya namna gani? Sasa unaponena kwa lugha unatakiwa uwe makini. Utaanza kuwa na tabia za kipepo au tabia za neno. Ndio maana unaponena kwa lugha uwe unakaa na Biblia. Yajue maandiko mengi. Ili ukisikia sauti, maana mapepo yanajua, sianze kuwa kiroho, yanapenda kutangulia. Kabla Mungu hajamtuma Yesu, hajamaliza maombi, Shetani alimtuma kwamba nenda kageuze mawe ya mkati. Chetani ya zabia utangulia. Yani ukishanga kuingia kwenye uamsho anaingia. Utasikia tu sauti sasa mchumba wako amesha badigana. Ndiyo na maiza maombi yana nguvu. Mchumba wako ni yule, ni Yohana. Umeona alivyo anguka. Angalia jinsi Mungu alivyo mpa kiwa. Unasema Mungu amefunua kitu. Nimeshangaa. Lazima atakuwa Bwana. Maana ni kwa kwenye nguvu kubwa. Sikilize. Aramu amefunuliwa kitu. Kwenye nguvu. Kama akiendana na neno la Mungu, sio kwani. Usiseme nilikuwa natutumika, nisikia mtu kabisa. Sauti ya wazi kama kwamba hiki unaweza kuwa unanena kwa lugha anasema asema Bwana, nenda kale chakula asubuhi. Na mimi Mungu nimeona jinsi vidonda vyako vya tumbo. Rapo kula nitakutia nguvu. Hicho chakula kitakuwa mwili wa Kristo. Kume ni roho ya kuzimu. Unaharibu mfungo. Mimi nitokea maanyi.
nilikuwa nafunga na haribu mifungo mpaka ilitokea baya nyingi sana miaka iliyopita. Sana hizo za kusikia. Nilikuwa nazisikia sana. Mwingine alisikia wewe ni wana mbatizaji. Nenda porini. Alipoenda porini hakuna mtu aliyekuja kuhudumu. Alijua aliposikia hiyo sauti kwamba yeye ni wana mbatizaji. Akienda porini watu watakuwa wanakuja tu wanakuja upepo. Kumbe ni mapepo. Kwanza mimi naanza ulokole. Yaani nimemsikia Mungu kabisa kwamba mimi ni wana mbatizaji. Eh? Alafu hakuna mtu aliyekuja. Roho Mungu anakazia zamani. Kumbe si roho. Mwingine akasikia utakapovuta sigara itakuwa tofauti kwako. Maana ni wakati wa baridi. Ili Bwana nitaifanya hiyo sigara ikutie moto na joto lako. Kweli anaomba sehemu yenye baridi. Akataka kunywa sigara. Wapendwa wangu, bibi nimemsikia roho. Kesi yangu ni tofauti sana. Kama ndavyo vuta mimi sivuti kwa ajili ya starehe, ninavuta joto. Yaani kuna baridi. Ndani nimemsikia ni roho nimemsikia. Unaona hiyo ni stage ya hatari sana. Ambaye wengi ndio wanajifanya akinena hivyo ana kiburi hata kiburi. Ukimwambia nyosha mikono na kuangalia kwa dhati. Anaona amefika. Nini si ameanza zile raha za mbinguni, ameanza kumuona Mungu. Manake unabii mtu akianza kusema asema Bwana, mimi nitaolewa na watu 10 msikilize mpaka amemaliza. Usiseme ah nyamaza. Nitaolewa na watu 10. Mimi ni mdogo wake Zumaridi. Mwache amalize. Anama naongea mambo. Alafu mwambie hii haitokani na Mungu, hii iko hivyo. Ndio maana hakutotoza nabii, manake usizuie unabii unapotoka, uache usikilize Bwana. Alafu mwambie ule Mungu. Sasa utokana na neno la Mungu ni hili na hivi. Unabii wako hauna misingi ya neno ya Mungu. Mtu mmoja alikuwa kwenye ndoa akasema nimeambiwa na Bwana nifunge miezi 6. Sasa afunge miezi 6 aonane na mke wake. Mke wake akaja akasema, yaani mimi nataka nirudi nyumbani kwetu. Nikamwambia ngoja. Utapata dalili huyu mwenzako amsikii roho. Kuna sifa atakupigia ndako. Akashangaa zimepita siku 3. Mama, ninakufa roho, Mungu ameniacha. Amekuachaje wakati alikuagiza ufu? Ameniacha sije. Kabisa hewa inatoka. Mke wake akakimbia. Baba anakufa. Mimi sikuanza kulia. Hii nikaanza kucheka. Baba unacheka, anakufa kweli. Nikamwambia, nilikwambia hiyo ni dalili kwa sababu kitu kwa kinamfanya afunge ni roho zidanganyazo. Lakini kwa sababu yuko mikononi mwangu hata kufa. Nenda kaweke simu. Alafu nikamwita. Nikamwita fulani. Eh, umekufa? Ah, bado sijafa. Nimebakia kidogo. Nikamwambia, "Eh, nyanyuka mahali ulipo. Waambie ule utaanza kunywa chai na vitu vyepesi au uji." Alikuwa anakuwa mbako. Kasikia sauti, wewe utaomba na wengine. Nenda kaombee toilet. Nenda kaombee toilet ukiwa uchi. Kumbe pepo linajua kuna mtu anakuja. Anaharisha ataingia kwanza. Hata ukimwambia niko uchi anasema, ukae pembeni ndugu yangu. Ninaomba. Nisije nikae karibu mama. Hizi roho zipo. Hizi roho zipo. Asante Roho. Kwa somo la kukua katika nguvu za Roho. Unapokuwa hatua hizi za mwanzo hizi. Kwa nini natembelea huku na siendi tu kuomba mwenyewe na kuangalia unavyo? Amekuja unichungulia nini nabii ananiuliza? Ananichungulia tena. Eti niombe zaidi. Mimi ndio kipimo changu. Kama nakukazania wanawake na winda usiingie na chochote. Maana huo ni wakati wa hatari, mapepo. Hayaogopi sana uwepo wa Mungu. Yanaogopa uwepo unafanya nini na wewe? Hayaogopi uwepo. Ndipo shetani akaenda akajidhurisha mbele ya watakatifu. Okay? Wakati ule wa Yobu. Umenielewa? Kwa mfano Adam na Eva, sio walikuwa kwenye uwepo wa Mungu bustani yake. Shetani aliogopa kuingia.
Ila anaogopa ule uwepo unafanya nini wewe. Sasa kama uwepo unakupa mamlaka juu yake ndio anaogopa. Kama uwepo unakupa nguvu unachosema kinatokea ndio anaogopa. Kama uwepo unakupa unatoa moto ukisema kwa jina Yesu hapo ndio anaogopa. Ila uwepo ule yeye hauogopi. Maana wakati mwingine yeye mwenyewe shetani umenielewa naye sema. Amen. Anapenda uwepo. Unajua Mungu ni mzuri. Amen. Kwa sababu zinaye ni mkiwa anakuwa anapenda. Kwa hii ni hatua ya kwanza ya kiwili. Very dangerous. Hii hatua mtu anaweza kanena kwa lugha bado ameunganishwa na bibi yake uchawi. Eh? Akikasirika naona roho ya uchawi inakuja tena inamdhuru mtu. Ndio unajiuliza mbona ameokoka lakini kuna roho ya uchawi? Lebo hayo. Jamani usitangae tunaombea waliokoka unajiuliza kuna nini? Kuna lebo wakiwepo nayo. Na hii lebo mtu anaweza kukaa nayo hata miaka 20 kama hana watu kama sisi wanaokuza watu hilo. Unaona mimi? Mpaka unaomba unataka kiwili. Unasema ila kwa mchungaji wangu alikuwa sio. Nadia anatuonyesha mbaya na tani kiwili. Ulikuwa ujapanga kula mchana unasema nitaenda. Sasa maombi hayakuwa kawaida. Mimi napanga nitaenda kula. Ana hata tu mandazi mawili. Usije nikazimia ibada. Na hiyo mama huyo sasa ni mtu anayekukuza kiroho. Sio hilo kubatiza pale. Kama ukikaa naye mwezi mmoja ni lazima utakuwa kwenye hatua nyingine. Nisikilize. Uchawi unaweza kuwa kwenye mwili. Uchawi unaweza kuwa kwenye nafsi. Kinachookoka ni roho. Na ndivyo watu wanapanda confusion. Kwamba yaani mbona huyu binti anakuja kwenye roho? Ila ameokoka. Of course, ameokoka kwa. Ila anaweza akatumia ule uchawi kama hajaacha. Unaweza ukashawishiwa kufanya mapenzi. Ila ushawishi wa mapenzi ni mdogo sana. Ushawishi wa uchawi ni mkubwa sana. Kwa mfano, kama ulikuwa mchawi, ukiwa hapa unataka ukaangalia nyumbani. Unatoka tu. Unakuta nyumbani bata wametoka. Unaenda kuangalia afu narudi baadaye. Watu hawajui. Utaacha uchawi kila hiki. Yaani mapepo ya uchawi huwa yanatoa signal. Kuna mtu anachukua biskuti yako kwenye bei. Anachukua biskuti yako. Unatoka kwii, unaenda. Watu wanaona unasifu ibada. Eh, tutaenda, tunaenda mbinguni. Kumbe wewe umetoka huko kwenye bei kule nyuma. Unaangalia nani? Anachukua biskuti yako. Baadaye unasema nilikuwa. Kwa utaacha uchawi kile hizi. Ndio maana wachawi wana hukumu mbaya kwa sababu uchawi ni temptation kubwa. Uchawi ni jaribu kubwa kwa mtu kwa sababu kama alikuwa kwenye uchawi sio rahisi kwa amwandiki kama mwandiki wenye uchawi. Hapa mtakiwa mjifunze, si mnajifunza kwa watumishi wa Mungu. Mtumishi wa shirika wote ni wazima. Wengi wana uchawi. Kwa mtu anaweza kama ameokoka bado ana uchawi. Kabisa hiyo. Kwa mfano, unasema nabii nionyeshe neno. Yule Simon aliyekuwa anafanya maajabu katika matendo nani? Aliokoka. Kila akarudi tena kwenye uchawi. Anamwambia Petro, naomba kipawa cha roho, ameleta 20,000. Nina 50,000 Petro. Nigawie na mimi niwagawie watu. Andaa kuoperate mambo ya roho Mungu kicha. Ila ni kwa Mungu. Anasema alibatizwa na akaokoka na akabatizwa. Fuatilia ule mlango. Utaona yule Simon mchawi, mchawi mkubwa kwenye mji wa Samaria alikuwa mioko. Ndio maana wa nisikilize. Ndio maana wachungaji wanafanya makosa makubwa sana. Unajua kwa nini shetani amejenga doctrine ya kukataa ukombozi? Kwa sababu kuokoka hakutoshi. Mtu akishaokoka anahitaji kukombolewa. Sasa hapo ndio uchawi utatoka na vitu vingine. Yume nilewa na joe sema. Kwa mfano kijana moja alinifuata. Okay? Mwenyewe na joe sema. Anasema baba nimeokoka ila bado nafanya masturbation. Nikamwambia of course umeokoka.
unahitaji kukombolewa sasa. Okay? Mwili wako ukubali wokovu ulio kwenye roho. Mwili uende na roho. Sema hatua ya mwana. Hatua ya mwana. Sema haleluya. Amen. Mnanipata vizuri? Amen. Kabisa kabisa. Amen. Sema hatua ya mwanzo. Hatua ya mwanzo. Wachungaji wanaosema akiokoka mtu haina haja kukemea mapepo. Haina haja kufunguliwa. Ni waongo wao. Ukishaokoka umekuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya katika roho, sio katika nafsi. Sio katika mwili. Ni katika roho. Kumbuka mtu ana pande tatu. Pande ya kwanza ndio inaokoka. Ndio maana unaona hii inaitwa salvation wokovu. Hii inaitwa deliverance ukombozi. Kwa nini na majina tofauti? Kwa sababu kuna kazi tofauti katika ukombozi. Kwa mtu akisema hakuna ukombozi kwa watu walioko, ah, sio kweli. Sasa si ungeenda mbinguni? Ukishaokoka unaenda mbinguni moja moja. Kwa nini Mungu anaubatiza ufundishwe neno, uombewe, ujengewe hiki, ubomolewe hiki? Kwa sababu ukombozi sasa ndio unakamilisha wokovu wako. Ndio utaelewa lile neno anasema avumiliaye mpaka mwisho ataokoka. Kwa nini mwisho ndio anaonekana ameokoka? Kwa sababu unapookoka Mungu anakuinulia mtumishi wa kuleta neno la ukombozi mpaka ukombozi mpaka ukombolewa. Hata unafikia kima na cheo cha kitu. Ndio maana sasa ni vizuri kujua. Ni vizuri kujua kwamba malezi yanahitajika sana. Kama watoto yatamani maziwa yake. Hata wachungaji wengi ni watoto hivyo. Wengi wajaji. Kama unaona mchungaji anasema miujiza ni ya uongo. Alafu hajaiba ya mchungaji. Mchungaji anasema hakuna kunena kwa lugha. Ni mchana kesi. Mchungaji anasema hakuna manabii. Ni mchanga kiroho. Ni mchanga kiroho. Utajuaje mtu ni mchanga kiroho? Unasema nabii unawatukana, si watukana. Naongea kweli, utajuaje mtu ni mchanga kiroho? Angalia anavyoongea. Sema amen. Sema angalia ninavyoongea. Sema angalia ninavyoongea. Sema angalia ninavyoongea. Sema angalia ninavyoongea. Umeona wainjilisti wengi wanavyoongea. Mwingine anakunywa chai mchana, ugali na dagaa jioni. Hapo anaenda kwenye mkutano. Angalia anavyoongea. Anajua hiyo sauti ndio watu wanaoko. Yesu alishuka Nazareth. Come, Katika, you say you have to go in. No, no, this again. Maybe you had some water. No, Quana. The Quana Kingdom. Whom you jungle? Can I go out to the Kuan with a mummy? And I give a cup of the mummy, Sio Kura Kura. No, I want to understand my mission at your talk. I'm a foot of the other. To meet and appear on the same. Hapa naenda kuongea kibesi cha uinjilisti. Huo ni ujanga kidogo. Unaweza kuwa unaongea sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza. Haleluya. Na watu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kebaje na. Wanaokoka. Lakini na wewe Mungu akaniambia. Nichoka mbali. Nimekuja sasa kutoka Sumbawanga. Hata kama umetoka kisauti hakitokuwa wazi. Umeelewa tu mimi sasa. Amen. Utajuaje mtu ni mchanga kiroho? Angalia anavyoongea. Amen. Saidi ya kuongea ufahamu wa kuongea. Sema amen. Amen.